Ununuzi wa hisa kidigitali, soko la hisa la Dar es Salaam, DSE. Ununuzi wa hisa kidigitali ni njia ya kimapinduzi ya kununua na kuuza hisa kutoka soko la hisa la Dar es Salaam kupitia simu au kompyuta. Mfumo huu unaitwa DSE Mobile Trading Platform, DSE Hisa Kiganjani, ukikusudia kuongeza ufanisi na kurahisisha jinsi ya wawekezaji wanaweza kushiriki katika soko la hisa huku ukijibu ushirikishwaji wa jamii kifedha. Jinsi ya kuwekeza: moja ni kupitia DSE Mobile Trading Platform application inayopatikana kupitia Google Play Store kwenye Android na App Store kwenye iPhone. Mbili ni kwa kupiga *152*00 reli kwenye simu za mkononi, kisha chagua moja malipo, kisha chagua tano DSE. Tatu, kupitia tovuti ya DSE Hisa Kiganjani, onlinetrading.dse.co.tz. Programu hii inafanya nini? Moja, programu hii inakuwezesha kufungua akaunti ya uwekezaji, yani CDS account. Mbili, programu hii inakuwezesha kutazama mwenendo wa soko pamoja na uwekezaji kiujumla. Tatu, programu hii inakuwezesha kuhuwisha taarifa kutoka mfumo wa analogia kwenda mfumo wa kidigitali. Na nne, programu hii inamwezesha mwekezaji kununua na kuuza dhamana au hisa zilizoorodheshwa.